utumbo, bimkubwa viweke huko maskani. Hapo uko nyumbani unaongea na mama yako. Nyosha Kiswahili nijue unasema nini. Lakini kumbuke vitu vyote hivi umevianzisha wewe. Nimepiga kelele mwanangu, bangi acha. Bangi, sigara, pombe, vyote unavitumia wewe. Umejua sasa kama vina athari eh? Toka mara kwanza ulikuwa unajua kama vina athari. Kwani bimkubwa mimi lazima aige vitu ninavyofanya mimi? Kwani lazima aige mimi nikivuta nikivuta bangi lazima afute bangi? Mimi nikinywa pombe lazima anywe pombe. Mtoto kaanza kukuona wewe ndipo na yeye anafanya. Mbona mnanitesa? Kwa ina maana bimkubwa wewe una visifu vitu ambavyo unafanya. Sivisifi ila wewe ndio uloanzisha. Wewe ungekuwa umetulia, ungeenda shule nilivyokuwa nataka mimi. Haya huyu asingefanya. Masuala ya shule yanahusiana nini na tabia za dada? Kwani msingi mzuri unaanzia wapi? Si shule? Sasa sikiliza bimkubwa, tusibishane sana. Tusijaze watu, tusiweke na mimi bimkubwa mwezi wangu yupo, yani yupo hivi. Nitakapomkuta anavuta bange, anakunywa pombe, sio anafanya kitu gani, sio yupo maskani yote. Mimi siulizi na kanyaga na yani nakata nafunua, yani kesi nyinyi mtakuja kunigia nyinyi. Ukikata, ukifunua, jela pia inakuita. Zozote atakavyokuwa sawa bimkubwa. Mimi kila kitu kitakuwa ndio hivyo. Twende basi hapo maeneo nilokuambia. Kwenda ina shida. Nipe hela nilokuomba. Kuhusu hilo wao sio na wasiwasi. Sawa. Wewe niamini kabisa, hela yako mimi nakupatia. Baba, shida sio kukuamini. Kukuamini na kuamini, mimi ninachotaka 20,000. Nipe 20,000 tunaenda. 20,000 tu? Eh. Hey. Ah. Una ndogo sana hapa. Sawa. Sasa mimi nitakupa zaidi ya 20,000, yani nitakupa 30,000. Sawa. Kwa kubwa tu niamini, wewe twenzetu. Tusipoteze muda basi. Basi poa, haina shida. Twende nyumbani kwako. Eh? Nyumbani kwangu tena? Ndio. Ah. Nyumbani kwangu bwana sio bwana. Na wanajua kabisa mazingira nyumbani kwangu pale, waambia wengi wapangaji wa Mbeya. Wewe unajua nyumbani kwangu pale wapangaji wanagawa tukudelea macho, mkazi umbea tu. Sasa cha msingi twende guest tutojiachia vizuri. Nyumbani pale mazingira sio mazuri. Wewe unaogopa watu wa nini? Wewe unatuangalia, wewe unatuangalia. Mimi naingia ndani tunafanya mambo yetu, tukimaliza mimi naondoka. Sawa. Tutakuwa tukaa hapa ndani kwa amani. Yaani atakuwa yaani kwa kifupi pale tutakuwa hatujiachii kwa raha zetu zote. Lakini kama tukiwa guest kwa raha zetu. Umeelewa sijui? Sikia, wewe tangulia, maana tutafuatana ili nakuwa yapendeze. Sawa, tangulia mimi niko nyuma yako na najua tangi kutana na mpenzi wangu lazima hey, ning'ae. Unamhitaji mpenzi wako? Mpenzi. Ah, unajua mpenzi nyanyo. Lakini unazingua. Kwa nini tena? Mimi juzi nakupigia simu ukanikatia. Isitoshe. Nikakupigia tena ukapokea. Eh, ile biashara tunafanya pale pale. Mimi na tunafanya biashara gani? Mimi na mke Margaret. Na mke mimi. Na kama nina mke mwenye unafahamu kabisa tena ni mjamzito sasa hivi. Eh? Sasa kama mjamzito, muda mwingine naongopa. Hata kama ukitoka pembeni uongee na mimi hapo kidogo tu moyo wangu unakuwa na rizika. Sawa, sawa, haina shida. Hivyo vitu vidogo tu. Na ndio maana nimekuja kutulia sehemu kama hapa tukitoka hapa tunaingia zetu ndani mimi nakushegua. Shegu. Fanya kama unashegua, tunaingia ndani na shegua unasema. Sawa, penza. Hebu kidogo na mimi test ya maana atalipendeza au ndio jao. Takwa kituko eh? Maana hata nikudigi nyumbani pale mke wangu anitaga kituko changu hicho. Yani hivyo. Hata kwenye familia pia naitwa kituko. Kwa hiyo jina liwe kubwa niitwe kituko. Mzee wangu na vituko wewe ndo maana upendaga. Pasipati picha ukivali. Kwa sisi weusi tena unakutana. Kikula chungumbe kinguo ni mwako. Huko ndo najipinda pinda kama ule mjomba. Hayo anajipinda pinda sana. Kini pia haya nayo ni kitu kimoja ambacho naweza nikasema mawani kuvaa pia ni kitu kimoja ni ujasiri au tuseme ni kitu kimoja kipaji si ndio bwana? Kwa nini? Kushinda nayo kutwa mzima? Mimi hapa nakuona ni bonge la mtu.
Yaani nilivyovaa. Yaani haya maana kawaida yake sio kivaa. Mwanamke unamwona kama mwanaume. Yaani hapa unabadilika badilika tu. Na kuna kama mwanaume. Na hicho kipanki chako. Na hivi nilivyovaa suruali. Bwana wewe. Lakini nimejaza kifuani. Kunywa kunywa. Eh? Nakuomba dakika moja. Sikili. Nini hapa sio tutani mlango. Sauni huyu nani? Mimi ni mfanya mambo biashara hapa. Biashara unakuja kufanya biashara guest kweli mlango kweli. Mlango. Hapa na maana hapa guest au unaona hapa kuna hapa guest au hapa sema nini hapa kupumzika. Ile pale nini kama sio guest. Kule ndio guest hapa sisi sema kupumzika na wewe. Mlango mlango unayuma. Mlango unajua mlango wewe mlango wangu. Wewe mlango hiyo ndio mzito mlango. Kumbe ushajua kadada kwa mjamzito. Nitampiga pedeli mimi. Sio mwanafunzi yule mfanyakazi mwenzangu tunadiscuss mambo ya kazi business majob yule yule job yule yule job jobless wewe bosi mama mwache bwana mwache wewe simama wewe basi na wewe simama simama na wewe simama bosi mama nimekuambia simama nitausha na new glass kwa hebu nisimama bosi simama wewe na simama basi na wewe simama mwanafunzi sikia baba mambo sio mimi nipe simu nipige polisi ngoja nimpigie Mahmud ngoja nipige simu nampigia simu Mahmud sifike mbali yeye defender sikize basi au nimpigie Fande Fazili sikize nimpigie Fande Fazili aloa jana nimpigie simu sikize basi cha msingi mimi nampigia hata kama iko 7 nampigia Fande Fazili sikize basi wewe fanya mambo yako na mimi mambo yangu uzime ngoma na namba kibao mwanangu basi tuele maisha na namba ya Rai cha Fazili sikize aloa jana mimi niko pale tutawasiliana msijili lazima ngoma Mahmud mwambie nini wewe kwa mlao piga chini nuna shemeji yangu yule na mimi mimi naonaga simu hizi kama nimekaa kaja unazo eti mtu anakuwa anakaza kaza vitu vya kijinga jinga kabisa rafiki yangu ah eti unafanya nini hapa ngamani unafanya biashara mlamu mlamu mtoto unampeleka wapi wa shule huyo mlamu naenda kushegua shegu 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 fanya kama una shegua basi vitoto kama vile basi vitoto kama vile wewe kwa kubeduka samba soti vina nyumbulika vile wewe nyumbu mguu kwenye bahati mguu nani sababu vile ukisema hivi basi nao vinakai kama uchezaji wa sasa hivi yani basi anakai akirudi basi anakai vile kubadilika vinabadilika vitoto vile wewe umejuaje kama wananyumbulika basi wepesi ukimwangalia tule si mwepesi lakini ana hatari wewe mwanafunzi ujue kabisa fanya ndio haya bwana mlamu shegua shegu fanya kama unashegua shegu hatari bwana wewe tutulio kazi anaye na yule mlamu wangu yule kipindi kile tunani tulivyokuwa tunaogoga wadogo mama yangu kwa mtoto jela inamwita kwa mtoto kazi anayo akitoka kule kama katoka kwenye fundi ujenzi tujasho hilo Wapi mbona hai kama hivi? Mimi hapa na nyumbani na mdogo amenipigia hapa simu ndo namuona yuko nyumbani. Hai, za kunisusa. Hamna shoga. Unajua ubizi? Shogangu umenisusa jana nimekutafuta. Hapana, sijakususa. Kama tuliko na alaka. Vipi leo tunatoka? Nisikuahidi sana. Mimi sijajua kama nitatoka ama nipi. Kwa nini sasa? Tabia mbaya. Na maana weekend yote tulale ndani hivi kweli jamani? Hamna, basi mimi nitafanya jojo. Mimi nitakufikia. Kwa ni mwe kwanza mamdogo. Wewe ushaanza kumuogopa yule kaka yako. Haya za hapa. Salama.
Shikamoo mdogo. Marahaba, unaendeleaje? Nzuri. Mm-hmm. Sawa, mimi nimekuja hapa huko nilikotoka hata sio salama. Kakako kaja asubuhi, kaja wangu wangu, kapandisha hasira, kaja kushtaki bibi wewe sikizi unavuta mibangi, unavuta sigara, umalaya wewe, wanaume wote mtaani wa kwako. Majina yote mabaya wanaopewa watoto wa mtaani umepewa wewe. Sasa